Hata wewe Uhuru, jua siku yako inakuja. Usitese wa Kenya. Wa Kenya sahi wako na tabu mingi. Contractors wa counties wanausiwa mali yao kwa sababu hawalipwi. Kwa sababu national government haileti pesa. Raya wanatupia kelele hata hapo wanatafuta kazi, wanafikiri sisi labda tuko na kazi tumeficha. Tunataka tuambie Uhuru Kenyatta. Wakati tulianza kuanzia 2013 to 2017, tulifanya kazi mingi. Tukapanga mambo mingi. Lakati ulianza kupanga sasa ati utai kutoka, utai kwenda nyumbani, my friend, I want to tell you, you have to leave. Anza kufunga virego zako, enda nyumbani. Hii Kenya hakuna squatter. Hii Kenya ni ya Wakenya milioni ya hamsini. Hii Kenya ni ya watu wote. Lazima tuambiane ukweli. Hii maneno mumetutisha, mnataka kutufunga, sijui mnataka kufanya nini. Mimi niliuliza hawa swali rahisi. Sasa mtu kama mimi Sudi, mnanitumanishia polisi 300. Mungenitumanishia Keringu ya assistant chief. Huyo assistant chief wangu Keringu angekuja aniambia Sudi, bas wewe inatakana kwa police station. Mimi nafuata yeye nyuma. Tunaenda police station. Sasa mnatuma polisi 300, mlitumia sijui milioni 4. Kwa haribu zaidi mnatuma ndege. Sijui nini. Ujinga ile ujayaona siku nyingine katika taifa la Kenya. Na hiyo ndio maneno sisi tunataka tuseme, tunakemea na tunakataa. Hata hii maneno ya COVID. Mnateka advantage naye. Sijui nini. Kitu ya kwanza, sisi kama Wakenya tunaabudu Mwenyezi Mungu. Fungueni kanisa. Tutaenda, kila mtu atafuata sheria. Na wacha niambia, sijui wanatembeanga Kenya gani. Hii maneno ya kusema ati mkifunga inji, ati ndio corona haitatembea. Wacha niambie nyinyi siri. Raia wako na shida mingi, hata wana barakoa. Hata raia hao wanakaa tu pamoja, hata ukikuja hapa utaona, na hata ukienda madisko ya mchana squeezy wanaejaa huko. So the best thing, mfungue inji na akili, na mfungue makanisa. Mwaje kujifungia huko state house, alafu Matiang'i anajifungia Nyayo house, alafu akikuja anadanganya rais. Mwingine kichwa kingine kubwa tuju hapo, naambia ajitibu, anakuja anadanganya rais. Mwingine pale anaitwa Mradi Mlefi 24/7 anadanganya rais. Sasa rais ule wetu amepotea. Mpaka inji imepotea. Watu wengi hawawezi kukula. Kuna watu wengi watotao wanafukuzwa shule saa hii, hawawezi lipa fees. Na hiyo ndio maneno sisi tunasema tutabadilisha. Na unajua watu wengi wanaonanga wanasema ati sisi watu ya tanga tanga nini, hapana. Unajua hata mimi naongeanga Raila Odinga. Na nimemwambia baba, unajua wewe uko na ujuzi kama sita hivi. Unajua kupanga chaos, unajua kupanga hii, unajua kupanga hii, na unajua pia maneno ya sheria kidogo. Lakini William Ruto na sisi sasa tunajua kupanga ukarabati ile ya kusongosha inji mbele. Na ndio unaona siku hizi tunaongea na Raila kidogo namna hii, tunajaribu kule tutengeneze namna hii inji itanyoroka. So wewe Uhuru na watu yako, funga virago, wewe enda nyumbani. Na utuachie tupange inji. Sisi hatu support William Ruto kwa sababu ni mkalenji, tuna support kwa sababu ya capacity ya kichwa yake. Hatu support ye kwa sababu ni mkalenji, natusaidia na nini? Hata ikuwa mkalenji ni mara 100 na ana akili, atatusaidia na nini? So sisi tuna support mtu mwenye ako na akili. Ni kama vile mimi naambianga watu, kuna watu wengi wanaongea Kiingereza mingi kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanajua Kiingereza. Lakini ukiambia apanga hata kikasi kidogo hapo, hawezi panga. Kwa sababu ila akili ni ila vitabu tu, alienda akasoma A B C D A, ndio nyinyi. Na ndio niliomba rais, nikamwambia siku nyingine ingewezekana unipatie mimi mkarabati 6 months peke yake niongoze inji, hata wewe utafurahia na uniambia endelea. Kwa sababu nilikuwa ndani niwaacha watu wa media waende. So nyinyi mnasatembea. Ngo ndaka maneno. Hiyo fitina, nyinyi watu ya fitina, nimemaliza fitina. Basi ndio nikae chini, ndio nirudi sasa kuongea na raia baadaye wakati tutarelease hao watu. Mimi nataka nihakikishie wewe contractor, ukifanya hii kazi, ukifanya hii kazi wakati unajenga, mimi pia Bombok nitatafuta pesa. Najua hii kazi ilikuwa yangu, na mimi I'm very serious kwa kitu ya kufanya. Unajua watu wengi labda wana mistake. Nitatafuta milioni nyingine 3. Tuanze kufanya sasa maneno ya ground work hapa. Tuanze kutengeneza ile tutapanda miti, ile tutafanya nini? Tufurute hii stima ikuja hapa. Unajua Matiang'i na hiyo grupu wamekuwa wakipanganga ati oh tunataka tu impeach deputy president. Sijui tunataka tu impeach nani. Mimi nataka niambie Matiang'i, my friend, sikia na usikie.
Kuimbi deputy president sio vile mnafikiria. Na ndio mtajua sisi ni wazimu. Lakini tuache hiyo. Tunaenda kuimpeach Matiang'i. In the next 2 weeks, Matiang'i lazima aende nyumbani.